Mtazamaji wetu popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia, ni wasaa mzuri tena ambao tunakutana mahali hapa kwenye kuyaweza kuyafahamu miongoni mwa yale makubwa ambayo yamejiri kwenye nyumba za ibada kwa siku hii ya leo. Na mtazamaji wa Kalamu TV, kwa siku ya leo tupo katika kanisa la New Life City Church lililopo Olosiva mkoani Arusha, na hapa askofu mkuu wa makanisa New Life Outreach nchini Tanzania, Askofu Peter Rafaeli, ameweza kufundisha kwa maana ya katika ibada ya Jumapili ambayo imeweza kufanyika katika kanisa hilo. Na miongoni mwa yale ambayo ameweza kuyazungumza wakati wa ibada hiyo, kwanza alianza kutangulia kwa maana ya kuweza kufundisha kwa habari ya somo ambalo ameweza kulitoa kwa waumini mbalimbali wa dhehebu hilo ambao wameweza kushiriki katika ibada hiyo, na kubwa zaidi ilikuwa ni faida za kutembea na Mungu. Sasa kuna mambo mbalimbali ambayo ameweza kuyabainisha akinukuu pia maandiko matakatifu, lakini kubwa zaidi ni kwamba ameweza kufafanua kwa maana ya ili Mkristo ama mtu wa Mungu aweze kutembea na Mungu anapaswa kufanya nini. Na haya ni miongoni mwa yale ambayo ameweza kuyasisitiza katika ibada hiyo ambayo imeweza kufanyika hii leo. Endelea kusubscribe channel yetu ya Kalamu TV popote pale ulipo ulimwenguni, ili uwe wa kwanza kuweza kuona nini ambacho tumeweza kukipakia katika YouTube channel yetu ya Kalamu TV. Karibu sana mtazamaji uweze kufuatilia mafundisho haya ya neno la Mungu kutoka katika kanisa la New Life City Church lilopo Olosiva jijini Arusha. Subscribe, comment and share Kalamu TV online. Neno langu la leo ni hili kuhusu kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu ni mojawapo kati ya mafundisho muhimu sana kwa kanisa kujifunza ama kujua kutembea na Mungu. Kuna hatua nyingi zinazoweza kufundishwa za mtu kutembea na Mungu, lakini kuna mahali ambapo tunapaswa kuanza kutembea na Mungu. Maisha yetu kabla ya kuwa na Yesu ni maisha ambayo tulikuwa tumepotea, hatukumjua, lakini tunapokuja kwa Kristo tunaanza kutembea na yeye, na kuna hatua nyingi ama kuna hatua mbalimbali. Lakini sasa inahitajika mambo gani ili niweze ama tuweze kutembea na Mungu? Inahitajika nini? Au ni mambo gani yanayohitajika kwa huyu mtu anayetamani au anayetafuta kutembea na Mungu? Cha kwanza huwa tunaanza na toba. Ili uweze kutembea na Mungu, hauwezi ukadandia kama unavyodandia baisikeli au kama unavyodandia gari. Kuna mahali pa kuanzia. Tunaanza na toba kama hatua ya kwanza. Sasa toba ni nini? Toba sio kusikitika. Toba sio kulia machozi tu. Toba ni kugeuka. Toba maana yake ni kugeuka. Unaweza ukalia machozi hata debe zima isisaidie. Unaweza ukalia machozi pipa zima, haisaidii. Lakini toba maana yake ni kugeuka, kubadilisha namna ya kuishi, kubadilisha mtindo wako wa maisha. Tunasema hiyo ni toba. Sasa kuna wengine wanatarajia kwamba kufanya toba maana yake lazima watu wakusikie umetubu, lakini toba hasa kibiblia maana yake nimegeuka, nimebadilisha namna yangu ya kuishi. Vile ambavyo nimekuwa naishi siishi hivyo tena. Sasa nasema huyu mtu ametubu, maana yake amebadilisha mtindo wa maisha. Lakini kama wewe utakuwa mtu wa kusema tu Mungu nisamee, mimi ni mwenye dhambi na hivi na hivi, na bado unarudi pale, hiyo sio toba. Hayo ni mazungumzo tu wewe unazungumza. Kwa hivyo ili tuweze kutembea na Mungu, cha kwanza kabisa au mahali tunapaswa kuanzia, tunaanzia kwenye toba. Lakini ya pili, lazima umpende. Ili uweze kutembea na Mungu, kitu cha pili lazima kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu. Sasa kumpenda Mungu ni mojawapo pia kati ya masomo makubwa sana, kwa sababu pia kuna ahadi za Mungu zinazoonekana. Nimesoma hata asubuhi leo kwenye kitabu kile cha Warumi. Kwa mfano ukisoma Warumi 8:28, Warumi 8:28 anasema, nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kwa hivyo ya pili, ili utembee na Mungu, tunasema ni kumpenda Mungu. Na kumpenda Mungu sio maneno matupu.
Kumpenda Mungu huwa inaambatana na matendo yanayoonyesha upendo wako kwa Mungu. Ni sawa jamani eh? Kwa hiyo kumpenda Mungu sio kuinua mikono, Mungu nakupenda sana. Hiyo ni sehemu moja tu. Lakini kuna sehemu ya pili ya matendo yanayoonyesha kwamba wewe unampenda Mungu. Sasa haya matendo ya upendo kwa Mungu ni mengi. Ni mengi sana. Mojawapo ni hili, kuwepo katika ibada. Tuko hapa sio kwa lazima. Hakuna sheria, si ndio eh? Lakini kwa sababu tunampenda Mungu, tuko hapa asubuhi ya leo. Kwa hiyo hii ni mojawapo kati ya alama za kumpenda Mungu, kwamba leo ni siku ya ibada na mimi lazima niwepo kwenye ibada. Kanisa hatuwalipii watu nauli, si ndio? Unalipa nauli yako mwenyewe. Ni nini? Ni alama za upendo wa nani? Kwa Mungu, kwamba nitalipa nauli, nitakwenda kanisani kwa gharama zangu, na ukija hapa kanisani tena unatoa na sadaka. Yaani hujaingia bure. Na kama hujatoa chombo bado kipo. Unatoa na nini? Na sadaka. Hiyo ni alama inayoonyesha kwamba tunampenda Mungu. Kwa hiyo ili kutembea na Mungu, cha kwanza ni toba, cha pili tunasema ni umpende Mungu. Sasa wengine wanampenda kwa sababu Mungu anawafanyia vitu. Wanampenda kwa sababu Mungu anawabariki au Mungu anawaponya. Lakini upendo wetu kwa Mungu hautakiwi kuwa kwa sababu ya vitu. Tunatakiwa kumpenda Mungu kama yeye alivyo. Yaani ni hivi kwamba Mungu amenibariki, nampenda. Bado hajanibariki, nampenda. Ni sawa jamani? Si ni sawa? Kwamba amenibariki sana, nampenda. Bado hajanibariki, nampenda tu. Yaani upendo wangu kwake haushikiliwi na vitu, haushikiliwi na baraka, haushikiliwi na uponyaji, haushikiliwi na vitu anavyonifanyia. Mimi nampenda tu kwa sababu nampenda. Na tukiwa na sababu hiyo tutadumu na Mungu siku zote. Lakini hizo sababu zikikosekana, hatuwezi kudumu na Mungu, sababu unampenda kwa sababu. Na kama haujapata kile unachokitafuta, hauna sababu ya kuwepo. Hauna sababu ya kuja kanisani, kwa sababu kuna kitu unatafuta na hujapata, maana yake hauna sababu ya kuwepo. Kwa hivyo, ili kutembea na Mungu tunasema umpenda. Lakini cha tatu, cha mwisho, inahitajika mambo gani ili kutembea na Mungu? Nimesema cha kwanza ni toba, cha pili umpende, cha tatu umwamini. Umwamini. Ili kutembea na Mungu lazima umwamini. Umwamini. Yaani kwa moyo wako wote kabisa umwamini kwamba mimi niko na Mungu. Macho yangu haya kawaida hayamuoni, lakini ninamwamini Mungu yuko pamoja na mimi. Kila ninapokwenda yeye yuko pamoja na mimi. Kila nalofanya ninamwamini Mungu yuko pamoja na mimi. Ukimwamini basi utaweza kutembea na yeye. Na chochote kilichoko mbele yako, iwe ni milango imefungwa, ikimuona Bwana wa mabwana, hiyo milango inajua nini cha kufanya. Na cha kufanya ni hiki, ni kufunguka na kuwa wazi kabisa. Isaya inasema malango yako yatakuwa wazi daima, ili watu wapate kuleta utajiri wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Milango yako ianze kufunguka sasa katika jina la Yesu. Na kila unakokwenda, acha malango yawe wazi. Malango ya kufungukie, kwa sababu unakwenda pamoja na Bwana wa mabwana. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hebu mtabirie mtu mmoja pale, mwambie milango yako iwe wazi kuanzia siku ya leo. Ukimuona hana furaha, hama, njoo hapa mbele, kuna nafasi. Mtabirie mwingine, mwambie milango yako iwe wazi katika jina la Yesu. Mwambie kwa sababu unatembea na Mungu aliye hai, hakuna kitu cha kukuzuia. Homa haitakuzuia, magonjwa hayatakuzuia, kifo hakitakuzuia, watu wabaya hawatakuzuia, madeni hayatakuzuia, kwa sababu unatembea pamoja na yeye. Sema amen. Natembea pamoja na yeye. Natembea pamoja na yeye. Unaweza ukaniona kama niko mwenyewe, lakini mimi siko mwenyewe, niko pamoja na yeye.
kama niko pamoja na yeye, wa kunizuia hayupo. Subscribe, comment and share Kalamu TV Online.